haki. Kwanza nataka kuongea kuhusu natembea. Bwana tuwachane magovernors. Katika rally ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta hatutaki magovernors. Kwa sababu wakikuja watapora pesa. Baada ya kumalizana na William Ruto tutarudi kaunti kuuliza hizi siku zote tulikuwa tunafanya rally mmefanya nini? So hatutaki governor akuje kwa rally yetu. Akae kwa ofisi afanye kazi. Hiyo ndio kitu ambacho tumechagua governor. Governor hatutoi governor tuko na haja na William Ruto. Governor abaki kwa ofisi. So mliota asiulize natembea. Natembea kae kwa ofisi afanye kazi yake. Akae tu hapo ndani afanye kazi. Nakuja kwa mambo ya maandamano. My friend, leo naenda kununua gumboot nikanyage sewage nilale na kwa kitanda yangu. Hiyo ndio kazi nilikuwa nangoja. Nilikuambia katika hii serikali ya William Ruto wanatusaidia kuwatoa hao wenyewe. Kwa sababu gani? Huwezi kuharibu biashara ya mtu ati kwa sababu mimi nauza bei cheap. Na mimi mali nimekomboa vitu, mimi ndio najua mali nimetoa. So kuna jinga ambapo mwezi sikura anafikiria mali amekaa kwa kona. Kuna jinga. Kuna jinga. Kuna jinga ambapo mwezi sikura amekaa kwa kona. Ambaye anafikiria kwamba hatuwezi, ninarudia, hatuwezi lamba matako ya Moses Kuria. Haiwezekani. Na tutalamba matako ya Moses Kuria. Mali imefika. Kila mtu analipa tax. China analipa tax. Na kama wataki Chinese, my friend, tukuna deni yao 9 trillion. Wasanye pesa wape leo jioni warudi kwao. Tuko na deni ya China 9 trillion. William Ruto na Gashago na Moses Kuria wasanye leo jioni wapeleke Chinese na waende kwao. Na kama sio hivyo Chinese watalamba matako yao wapende wasipende. Hatuwezi lamba matako ya Amerika. Hii tabia ya Amerika tuwezi. Na hivi karibu tutachoma embassy ya Amerika. Mimi nitaandamana nichome embassy ya Amerika. Hatuwezi lamba matako ya watu wa Amerikani. Haiwezekani hapa Kenya. Haiwezekani. Haiwezekani. Amerika hatusaidii mahali popote. Hakuna mahali Amerika inasaidia Kenya. Amerika ndiye imeleta hizi mambo ya ukimi ni Amerika. Amerika leo ameleta mimi nitombe matako ya mwanaume mwenzangu. Haiwezekani bwana. Haiwezekani. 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 Haitafanyika hapa Kenya. Haitafanyika. Na haitafanyika William Ruto. Haifanyiki. Haifanyiki William Ruto. Haifanyiki hapa Kenya. Unless William Ruto wako na Kenya yake. Lakini kama na hii Kenya moja ambayo tuko ndani, Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Martha Karua, Wajakoya, haki walai. Hamutobui raundi. Hamutobui. Hamutobui. Kalonzo ni lawyer, kuna mali nimemweka. Haiwezekani bwana. Ni lazima hii mambo yenye tuko na hapa Kenya si mambo ya siasa. Nataka nikuambie mwanabunge mwanamkenya, without Raila Odinga, without Uhuru Kenyatta, without Kalonzo Musyoka, tunamubandua William Samoei Ruto kwa ofisi bila wa jamaa. Kwa sababu gani? Niko na machungu ya karo ya shule. Sasa hii niko na machungu, sijui wanangu watakula nini. Niko na mpangilio ya kulipa mahari. Nitalipa nini kama wapandisha gharama? Siwezi hizi na bibi kwa deni bwana, siwezi. Siwezi. Siwezi bwana. Siwezi. Siwezi ni siwezi hizi na bibi na deni bwana. Lazima nilipe mahari, nitalipa nini? Haiwezekani. Haiwezekani bwana. So mwana Kenya ambaye ni mwenye inji, ijalishi ulimchagua William Ruto, ijalishi ulichagua Raila Odinga, mahali tumefika lazima huyu jamaa toke kufizi. Lazima ninataji, ninaitaka chakula. Hiyo ni kitu ya kwanza. Nataka watoto wasome. Kama William Ruto amesomeshwa na serikali mkopo, alafu leo anakuja kupanua mdomo ya kwamba anataka mkopo kama nani? Huyu si William Ruto. Hizo pesa ni yangu, ya mama yangu, ya Mkalenjini, ya Mkikuyu, ya Mkenya yoyote. Ijalisi mtoto wake anasoma. Lazima watoto wa university wapewe mkopo. William Ruto apende asipende. Lazima Ruto aajiri walimu. Raila Odinga alikuwa ni mpango ya
walimu. Leo William Ruto ananiambia kwamba hakuna pesa. Pesa na wanarandana na pesa. 500 billion wamepeleka wapi kwa hizi mwezi tano? Wamepeleka wapi? So, maandamano imebaki siku nane. Daktari ya walimu. Alafu anaweka sheria kwamba ati kuna sheria kwamba mimi nikisomesha mtoto wangu, mtoto wangu akihitimu kama daktari, hawezi toka hapa Kenya aende US ajiriwe. Ati wameweka sheria. Na yeye mwenyewe hawezi ajiri mtoto wangu. William Ruto. My friend, unijui William Ruto. Mimi ndio mjukuu wa bunduki. Au unijui William Ruto. Raundi utanijua kama mwana jubili. Utanijua. Utanijua. Mimi sio kanini kega ambao umeweka mfuko. Mimi sio kanini kega. Ukae ukijua. Mimi ni mwana jubili na bado ni wabaki. William Ruto. Haki walai. Tunakupeleka mahali tunataka.